Tumunajua tunashina na mzee wa kitendawili. Nyinyi, hiyo mashindano ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Sini ya kazi. Mimi nikiwa naibu ya rais ya Uhuru Kenyatta, si tumejenga mabarabara hapa kwenu kilomita 300, si tumewaunganishia stima watu 1145, si tumewajengea college tatu hapa Kajiado. Kazi ya kitendawili hapa Kajiado iko wapi? Kazi ya kitendawili iko wapi? Na mimi nataka niwaulize, kwani huyu jamaa wa kitendawili ni mgeni ametutembelea? Si tunamjua? Kwani ni mtalii amekuja kwetu? Si tunamjua? Ama nyinyi watu wa Rongaya mjui? Si tunamjua? Si ni ule anakataanga mambo ya uchaguzi? Si ni ule wa kung'oa reli? Si ni ule wa kujiapisha? Si ni ule anakataa sadaka kanisani? Ama ni mwingine? Sasa mimi nauliza nyinyi, kama mtu hata sadaka peke yake yako na shida kanisani, ataweza kupanga mambo ya Kenya kweli? Na mimi nataka niwaulize, hata bila ya ubaguzi, nyinyi mkiona huyo mzee anawezana na hii matatizo ya Kenya kweli? Mimi nataka tu tumsaidie. Nataka nimuombe msaada huyo mzee wetu. Nataka niombe msaada. Mkubali tumuweke kwa wheelbarrow na tumuweke express mpaka Bondo aende hapo muziki. Ama mnasemaje Rongai? Tutasaidiana. Tumuweke kwa wheelbarrow. Tumpeleke nyumbani. Express mpaka Bondo. Hebu nione wala anasema tamsaidia mzee namna hiyo.